Hi guys, umuthi ndi street ni ndirenda kuhoya ka device kanini joke ndikigiririe mundu jigwe uria ekunjira na wa mwara wa fafa uhoro waku mambo poa unaitwa nani Timothy wa waku mimi Yes. Unibeshi yangu nimempigia simu tu anakaanga hapa around. Yes. Nimekuja kumtembelea. Yes. Mimi nikakuona. Yeah. Nikasema yeah. Nawe. Yes. Ohe ya device. Nwe modo ni ya device aga modo. Yeah. Na ohoi. Yeah. Ni ndirenda uhikie. Yeah. Yeah. Sasa mimi. Mimi siwezi kukuoa. Kwa nini? Sababu nimeoa. Aha. Uko na bibi mwingine? Yes. Uwezi nioa, hawezi muacha unioe? Haiwezekani. Kwa nini uwezi muacha? Siwezi muacha sababu nampenda pia. Mm-hmm. Yes. Wewe unaweza kuwa na mpango wa kando? Hapana. Na wale wanaume wako na mipango ya kando wanadanganya wasichana na huku nje. Wale ni sasa wale wana mipango ya kando. Ah. Mimi mbili kupenda kwa. Lakini taki. Yes. Sasa niko na mapacha na nimekupenda nitafanya nini? Wapi ana nini ndireta? Ni ndireta mudu. Uko ndaithia kurera twana twakwa. Hapo. Hapana. Bali. Eh. Niko na majukumu. Uko na majukumu. Na sasa nikuulize. Mm. Ni ya device. Mimi sasa juu sasa mimi ni mimi nalea watoto wangu nikiwa peke yangu. Eh. Baba ukizalisha msichana na huku nje, unaweza muachia watoto? Unaweza fanya nini? Unalia sababu ni wangu nimezalisha. Na si umeniambia uwezi kuweka mpango wa kando. Sasa hizi uwezi kutaka. Yes. Uko na mchanda, wewe uko na mtoto ije? Mimi hapana. Kwa nini? Hata venye ulikuwa kijana hauna? Hauna? Mimi sioni kama uko serious. Niko serious. Uwezi kubali mkorino? Mm-hmm. Uwe ni venye niko mrembo? Na wewe ni mrembo lakini na uko sawa. Lakini sidhani kama nitaweza. Itabidi uweze. Itabidi uweze juu mimi sasa sikuachi. Miazi. Hiyo dige goti ganeke. Sasa mimi nitafanya aje? Si utanikubali tu na watoto wangu. Sasa ukinioa tuzae wengine wasita. Ukinioa tutaoa tutazaa wasita. Juu mimi nataka watoto 10. Utamanage. Na ule niko naye. Na mimi si, mimi sina shida hata kama unaendesha boda. Vitu ni zina. Sawa basi. Utanikubali? Kubali. Utanikubali? Yeah. Sasa na juna kaa mbali. Yeah. Na wewe naona unafanyia kazi hapa. Hapana, sasa tajuni mimi nimekukatia na umenikubali. Kwa nini umekubali kuhanya bibi na umeniambia uwezi taka kuhanya bibi yako unampenda? Sasa tafanya hivi, tutatoka hapa karibu na yeye, tuende mbali kidogo. Unirentie mbali? Tuweke, tutafuta mahali, tuweke hapa. Na sasa utakuwa unakuja kwangu lini na lini? Tutapanga zile time tutakuwa. Na nitakuwa nakupigia simu lini na lini? Nitakuwa unanipigia simu, pia usipike saa ile usiku. Hapana, si kwa bwanangu, kwa nini nisipige usiku? Ama mimi nitakuwa bibi, niko mpango. So tumeleanwa na nioa na utanipea ile kitu yote ninataka. Mimi niko na twins. Sababu nimekubali. Umeshanipenda. Nimekupenda. Nikuelezee majukumu yangu. Mimi niko na twins. Kila siku anakunywanga nan. Kwanza ni 1500. Kila siku. Na nafungangwa pampa 10. Kila siku. Na nunuanga ikiwa bail. Na nunuanga 16 something. Bajeti yangu ya kila na saa hizo hatujakula na hatujakunywa. Yeah. Unashika? So bajeti yangu hiyo bail tutanunua itaenda 1 week. Lakini maziwa tutakunywa kila siku. Tutaweza. Na wewe unafanya kazi? Ha, sasa ukinichukua mimi usiniulize kama ninafanya kazi. Majukumu ni yako. Kila kitu ni yako. Utakuwa tu unakaa tu kukula tu na kule. Si umenipenda nikule na nikunywe. Eh. Umeshapo. Sawa basi bakia. Peleke tuende kuambia mahali utakaa. Muleta. Hapo. Ni amo mbote. Utanichukua.
kuwa na bike yako twende. Yeah. So nikubali. Nikuwe second, nikuwe mpango wa kando. Wewe mpango wa pili. Na uko shoe umeniwa bibi ya pili ama ni uniache mimba uniache? Utakuacha. Unataka kunieka wapi? Utakuacha. Nyumba ziko wapi? Utanichalia kijana ama kijana? Kuzaa? Kuzaa tutaagiri tukikalishana nione kama utamanage kulea hawa. Yeah. Unaona bado ni tudogo. Yeah. Saizi ni siezi yezi. Kuhold mimba mpaka miezi tatu miaka tatu iishe. Yeah. So miaka tatu ikiisha nitakubebea mimba nikuzalie huyo kijana unataka. Eh. Yeah. Sawa. So ni tuchukue boda twende. Tuchukue boda. Umenikubali? Nimekubali. Kuna mahali unajua kutaka ni? Yeah. Wapi? Hapo, hapa tu. Unionyesha kwenye nitakuja nikakaa kukukaribia. Saseni? Hoji huyu. Mko poa? Mko fine? Kabisa. Fine. Sasa mimi nimepata bwana na anataka kwenda kunionyesha mahali nita atanirentia nyumba. Yes. Eh, si ufungue gari? Ama gari yetu ni gani? Mwana wa fafa reke vienyo ndio kuria gukombolerwa. Si you know mimi nataka bwana. Ni nani? Afadhali nibebangwe na hii. Sisi tunapigwa na upepo kuliko kubebewa kwa Range Rover na ninalala nikilia. Sawa? Marafiki zangu asante. Aya. Sawa. Uli sister yako. Ni sister? Si sister yangu. Ni sister ya. Ni sister ya beshte yangu. Maus Properties Limited. Edia gothia megoda goku furorine. Reuni makureheire project jeru utageti gidia. Neo, Tumaini Gardens Korea makutano sagana. Goko, Tumaini Gardens, 50 by 100. Urede rionado agora wadhe makiria. Wa shirigi giri magana matatu mamirogo etano. Kuleora buku na shirigi giri mirogo etato na idhano tu. Balance, ugatare rioleo kureha kahora kahora. Neodo ohoro makiria. Hora adhimo kuheto kera. 0710-455-421. Orege. 0710-455-421. Weigeru wagete. Ni watogo tuare wane mugoda. Jumamodhi eno. Wow. Imagine nimekuwa nikiuliza Mungu pe bona. Yes. Akina nimepata. Yes. Oh my good God. Wow. Kwa kiateka? Oh, nipitia hii side nyingine. Kuna vacant? Sawa. Oh, huku ndio kwa kiateka? Tutachukua one bedroom ama two bedroom? Tutachukua one bedroom. One bedroom? Yeah. Sawa. Lakini sioni kama hako. Eh? Hakuna. Hakuna. Hii ni CCTV? Kuna, so security ni tight? Unajua mtu? Eh? Unajua mtu wako na bwana? Ako na kitu ya maana. Kukiateka kwa huku ndani? Anakaanga huku. Anakaanga huku? Hmm? Wewe uko na bibi? Hmm. Oh. Nimeona ati first floor na second floor hakuna stima. Ametengeneza. Yeah? Ametengeneza ya. So hakuna kushare unit. Na hii area iko safe? Na tukichagua na tutachapwa. Huku nimekaa miaka nane. Huku gadesha? Kwa hii area tuwa. Eh. Hapa nimekaa miaka. Wewe uko na girlfriend? Niko na watoto hata na bibi kwa nyumba. Eh, sasa wewe uko na girlfriend? Hmm? Uko na girlfriend? Na wanaume wenye wanahanya mabibi zao unaweza wabia nini? Wenye ako na bibi na boy na girlfriend? Hmm? Mimi niko na bibi. Hauna girlfriend? Usikubali kupata girlfriend. Sindio? Na kwa ni uki ateka, ako wapi? Ndio unapigia simu? Kwa nyakudi ni aje?
Kuna roga ndugu. Niko hapa nini? Naitwa Alibaraka. Gani ya? Hizo pesi ya one bedroom. Kuna mtu ada kuona hapo hapa. Pesa ngapi? Ya? Pesa ngapi? Ni pesa ngapi? Nani? Ukijana sijamuona, ukijana sijamuona yuko. Eh? Hajimuoni. Ada, ini pada ini juga yang nama dua pada. Ni pesa ngapi? 11,000. 11,000. Kuja nipatie hapo. Sawa. Nia zamani kama iko hapa hiyo. Namba yao? Ya simu. Nyumba nyumba. Oh, huku nje. Na hizi venye ni smart ni za pesa ngapi? Eh. Bado ni hiyo bei. Eh. Na kuna security tight. Mko na huyu? Ah, sisi tuko na huyu. Huyo sijui ni nani. Lakini si ametoka kwa nyumba hizo zenye ziko huko chini first floor. Huko ground. Ametoka huko ground sijui ni nani. Unajiona huko kiateka nani? Unajua kujia tu rent. Wanakujianga tu rent. Wanakujianga tu rent ile kwa dizi. Hii flat nimeipenda juu hata ni hiyo kwanza hiyo CCTV. Hiyo CCTV imenipendeza. Iko sawa sana. Iko sawa sana hiyo CCTV. Geti inafungangwa tu. Geti inafungangwa kila siku. Alafu ukiwa nje kizageti utatoa wapi? Unatoa tu. Hata usiku hapa ni security. Gari. Tukinunua gari tutaweka, nipigie huyo kijana. 07, acha nimpigie na yangu. 74. 074. Sawa. Lakini ya teka di anapapu wana uja. Uja mwana na ujua lasi mwana. Hashiki. Hashiki. Si tutarudi. Tutarudi baadaye. Sasa juu hashiki. Inaigia lakini hashiki. Imeigia. Lakini hajashika. Hajashika simu yangu. So unajua uwezi shinda ukipigia mtu simu mara moja, mara mbili, mara tatu. Na sasa unajua ukitumia namba ya mkubwa wake hatuta mess. Na after kuambia bibi yako umepata bibi mwingine. Lakini kwanza hatutalala na wewe mpaka unioe. Unaweza kubali kunioa na harusi? Alafu bibi yako ated. Uwezi? Na sasa kwa nini unadanganya utani? Wow, wow, sawa, asante. Nimefurahi kwa kunipea advice na nimependezwa na talk yako na nikaona kwa bless you. Sasa tuta exchange number. Ndio sasa nikikuja kesho tutafuta nyumba tukiwa hatuna haraka. Si ni sawa? Hebu kwanza niongee na hii simu kidogo tu. Mwiroreri wa channel ya Ruth wa Mom Official. Nenie gokite kuhungura o matura-ine menye na jigua terere. Uria athuri guku mareciria. Nie ndakatira jana na ingiha box. Hei, atumia tuyo watine kana tuwe dhayo ine. Till next time, na direnda amenye kana. Till next time, subscribe, comment and share. Bye bye. Emmaus Properties Limited. Edia godhia megoda goku furorine. Reune makure heire project tijeru otageti githia. Neo, Tumaini Gardens Korea makutano sagana. Goko,
Tumaini Gardens, 50 by 100. Urede liuna dhogora wadhi makiria wa shirigi giri makana matatu mamirogo etano. Kule urabu kuna shirigi giri mirogo etatu na idhano tu. Balance, ugatari liolio kuleha kahora kahora. Nyodo ohoro makiria, hora adhi moko eto kera 0710-455-421 Orege 0710-455-421 Weigiru wagite, ni watogo tuare wone mugoda Jumamodhi eno.